Leo tunasema Governor Ali Hassan Joho amesema hatafanya endorsement ya mtu yoyote kwenye kiti cha ugavana. Kwa hivyo kama kuna watu ambao walikuwa wakisubiri kuona kuwa watafanyiwa endorsement, wajua wamekula huu. Lakini sisi tunataka kusema Abdul Somad Sharif Nasir ameingia jomvu mwenyewe. Nawaomba kwa unyenyekevu, nikiwa mbunge wenu, kwa heshima na taadhima, munienulie mikono ya kumsupport Abdul Somad. Abdul Somad, mimi nitakufungulia mlango. Mlango wa jomvu uko wazi. Karibu wakati wowote. Ni mchana, ni usiku. Piga nduru ya Abdul Somad. My brother, karibu. You have our blessings. Karibu my brother.